Jana usiku roho wa Mungu akaweka neno ndani ya moyo wangu. Kwamba kuna watu ambao wanajaribu kunyanyuka, wanajikuta wako chini. Wanajaribu kuchomoka, wanarudishwa chini. Wanatumia kila akili, kila nguvu, kila mbinu, lakini mbinu zote na bidii zote haziwasaidii. Kuna watu ambao walipaswa kuwa juu leo, lakini wanashangaa jinsi ambavyo wako chini. Mpaka ukiangalia sura yako unashangaa, hivi kweli sura hii ni ya kupanda bajaji kweli? Hivi kweli elimu nilionayo hii elimu ni ya kuwa sekretari? Unashangaa kwamba nini kinachokufanya usiinuke. Nilikwambia jana, mtu mwenye akili timamu lazima ajiulize, kwa nini mimi nazidi kwenda chini wakati wenzangu wanaenda juu? Kuna watu, nisikilize, nataka tuende fanya maombi ya kuabiria hali ya juu sana. Kuna watu tangu utoto wameteseka. Tangu utoto umesoma kwa shida, wewe mwenyewe ni shahidi. Tangu utoto ni maisha ya mateso. Umeenda kwenye ujana, bado umeanza kwenye ujana kujitegemea, bado ni shida kwenye ujana wako. Mpaka leo kinachonihuzunisha ni kuona mpaka mtu ana mvi hajawahi kupata upenyo. Yaani mtu ameteseka kuanzia utoto, ameteseka wakati wa ujana, ameteseka mpaka ana mvi, bado anapambana kutafuta hela ya kula. Ni huzuni sana. Ni nini kinasababisha wewe uteseke tangu utoto, ujana na uzee? Hujawahi kusema nimepata raha. Hujawahi kusema mambo yangu yamenyooka. Tunaenda kuvunja laana. Chochote kinachosababisha uteseke maisha yako yote, hicho kinachosababisha, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kivunjike vipande vipande. Hujaelewa nilichosema? Hiyo roho, hiyo laana, huo uchawi unaosababisha uteseke miaka yote, waliosema mpaka unaenda kaburini utakuwa mtu wa mahangaiko, hicho, hebu shambulia hicho. Shambulia hicho chanzo. Shambulia hicho kinachosababisha. Nimesema shambulia kinachosababisha. Chochote kinachosababisha kwamba uendelee kuwa hivyo, mtu wa mateso, uendelee kuwa mtu wa hasara maisha yako yote, uendelee kuwa mtu wa huzuni maisha yako yote, ni nini kinachosababisha? Nimesema shambulia kwa damu ya Yesu. Haribu hicho chanzo kwa damu ya Yesu. Kinachosababisha, ni nini kinachofanya uendelee kuwa chini? Ni nini kinachofanya uzidi kuwa chini? Ni nini kinacho, ni nguvu gani inayokukandamiza? Ni nguvu gani iliyokushikilia usiende juu? Tumia damu ya Yesu. Popote waliposhikiliwa, walioshika, haya sio maombi ya kutania. Unapaswa kuomba kama kichaa, hata kama ni kwa dakika mbili. Hicho kinachokushikilia chini, unajaribu kupenya unashindwa, unajaribu kwenda juu unashindwa, unajaribu kwenda juu anakufuta chini. Ni nini? Shanda kopara satada. Break! Break! Shatada. Break! Korama shandada. Break! Irishada. Hiyo nguvu inayotoka kwenye ziwa Victoria ivunjike kwa damu ya Yesu. Hiyo nguvu inayotoka kwenye bahari ya Hindi ivunjike kwa damu ya Yesu. Kila nguvu iliyokushikilia kwamba usije kwenda juu, usije kuwa namba moja, usije kuwa kichwa, hiyo nguvu inayokufanya waliokukuta wanakuacha mbali, ivunjike kwa damu ya Yesu. Shando korobo shikata. Malizia, malizia wewe baba. Kuna kitu kinatokea, kuna vitu vinatokea katika jina la Yesu Kristo. Sema damu ya Yesu. Malizia, sema damu ya Yesu.